turudi nyuma kidogo. Mahaba Ndindindi, moja kati ya show ambayo ilifanya vizuri sana ya mwanao Zuchu, na uliandika ukurasa mrefu sana kabla ya show, na watu wakadhani siku hiyo Zuchu anakwenda kuvishwa pete. Kwa nini mama uliandika vile, ama ndo ulitembelea upepo na kiki ambayo ipo? Kwa sababu ile Zura ilikuwa kama ndo show yake ya kwanza ambayo baada ya kutambulishwa ile ilikuwa ndo show yake ya kwanza kubwa. Kwa hiyo maana mimi nikaandika vile, kwa sababu alikuwa anaimba tu kumsikia kwenye maista, anafanya show za kawaida, lakini show kubwa kama ile ndio ilikuwa show yake ya mwanzo. Ndio maana mimi nikamtakia heri kwa hatua nyingine anayokwenda, hatua ya kuwa star zaidi. Sasa hivi Zuchu anahusishwa sana kuwa na mahusiano na Diamond Platinum. Ukiwa kama mama, unalifahamu hili kwamba Diamond Platinum ni mkwe wako mtarajiwa? Tani mwenyewe yuko hai, Zuchu yuko hai, Diamond yuko hai. Watafuteni waulizeni. Mimi sijui, mimi namjua mtu alokuja leta mahari akaoa ndo namjua. Mimi mambo mengine sijui, mambo yao vijana sijajua. Na ikitokea Diamond anataka kumwoa Zuchu, mama utaridhia? Kwa Diamond mwanamume mwanamke? Mwanaume. Sasa kuna tatizo gani? Lakini watu wanasema ni msanii wao. Mwingine yote akitokezea kumwoa Zuchu, labda mwenye anampenda, mimi najua ni furaha yake. Ataoa. Hiyo mama tayari umeridhia kama Diamond anasema analeta barua unampa mke kabisa. Madam mwanamume aje yoyote. Madam mwanamume aje tu yoyote. Sawa, neno moja kwa Zuchu na Diamond Platinum. Kwa sasa hivi maneno yamekuwa mengi, wana mahusiano, hawana mahusiano. Ukiwa kama mama, lipi ambalo unaweza kulizungumza? Mimi sina haja kuambia chochote. Wao watu wazima, kila mtu ana akili yake na kila mtu anasema na moyo wake. Siwezi kuchukua moyo wangu nikawasemea wao, hapana. Kwa hiyo upo radhi sasa? Mama mpe nini? Si ya Zuchu aole na Diamond? Ah, Zuchu aole na yote. Baba Diamond ni mwanamume, kama anataka kumwamoe na mwingine mwanamume kama yupo atakayempenda tamoa. Shukrani sana mama.